If you're fucking happy, any motherfucking no one clap your motherfucking hands. If you're fucking happy, any motherfucking no one clap your motherfucking hands. If you're fucking happy, any motherfucking no one, and you really motherfucking want a motherfucking show it. If you're motherfucking happy, any motherfucking no one clap your motherfucking hands. So ukiangalia poa, mtoi ni boy child, na umadake ni girl child. So uboy child anaenda na spank girl child kwa haga, anaenda na spank kwa matiti pale kitchen, na inakatua ati ni bonding ya kawaida, watu wanachukulia ni bonding ya kawaida. Lakini as much as mtasema mtu ni mdogo sana elewi hii mambo, hawa watu hii wanaanzanga kujua hizi vitu mapema sana. Kwanza siku hizi na digital world mnapea watu hii smartphone, watu hii wanakuanga washau na hizi vitu kwa masimu nini wanaelewa. So siku moja utajipata umelala hapo, mtoto anakuja na kuvuruta skirt, anakuja na kutoa ngoda hapo hivyo, unadhani ati mna bondile ya kawaida. Kume mtu hii ashau na hizo vitu kwa mapon, anataka kutry manually. Unacheki, na nataka kutry na madhake. Unaona? Na hapo hatuwezi blame huyo mtoi, hapo tuta blame madhake kwa sababu madhake alianzanga kumfunza hizi vitu kuanzia kitambo. Unacheki? So mtoi anadhani tu ni kitu ya kawaida, ni kitu ni right kufanya hivyo. Unajua mademu hakuna boundaries kubwa sana kati ya dem na mtoi wake mvulana. Unacheki wana bond tu. Lakini si machali kuna kuanga na boundaries. Kuna mtoi age fulani akifika uwezi get close na yeye sana. Unaona? But mademu anaendeleanga tu ku get close hivyo, but as much as unataka ku get close na mtoi wako, kuna stuff zingine yafaa ukue careful nazo. Unacheki? Kuna stuff zingine yafaa ukue careful. Kuna hii video pia nyingine hapa. Ona uzingiri anakuja ana hug madhake na nyuma. We gotta go cruise, cause the boys are gonna vibe. She got it all loose, cause the boys are gonna vibe. And the way her body moves, she